Jenerali Muhoozi, Kainerugaba, mwana wa mtoaji, mwana wa Mungu, ninasikia sauti ya Mungu, inaniita, kurudisha na kuweka upya roho za wana Uganda katika Uganda mupya. Ninakupenda, ninakupenda, Jenerali Muhoozi, ninakupenda, kwa Mungu na taifa langu, nakupenda Uganda, babu zangu, hey! Baba mama, hey! Wadada wangu, hey! Na wakaka wangu, hey! Sisi sote pamoja katika Uganda mupya, hey! Nakupenda Uganda, mutusamehe, hey! Murudieni, hey! Muje upande huu, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Uganda mupya. Katika Malaki, sura ya ine, mustari ya tano, na ya sita, na Wafalume, wa kwanza sura nane, mustari kumi na saba, na kumi na tisa. Mungu aliniambia, kama Nabi Elia, Mfalume Daudi, na Sulemani, Mungu amenita kuweka upya, na kurudisha mioyo ya wana Uganda. Katika Uganda mupya, katika Uganda mupya, nitimilize kujenga Uganda kwa usalama na malinganisho. Wito wa Mungu juu ya baba yangu kutoka 1986. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last few days is a mere change of guards. This is not a mere change of guards. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Ninakupenda, ninakupenda, Jenerali Muhoozi, ninakupenda, kwa Mungu na taifa langu, kwa Mungu na taifa langu, nakupenda Uganda, zangu, hey! Baba mama, hey! Wadada wangu, hey! Na wakaka wangu, hey! Sisi sote pamoja katika Uganda mupya, hey! Nakupenda Uganda, mutusamehe, hey! Murudieni, hey! Muje upande huu, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Tujenge, hey! Uganda mupya. Music. Nilipomuuliza mchungaji wangu, mtume wa Afrika na dunia yote, nifanyeje kutimiliza wito mkubwa, aliniambia kutoka 1986 Mungu alimimina roho yake juu ya familia yetu kupitia jina Rais Yoweli, kama Yoweli sura ya pili mstari wa 27 na 29 inasema, nitamimina roho yangu juu ya walio na mwili, na tena kwa Roho Mtakatifu, tujenge Uganda inayoja usalama na malinganisho, katika kanisa, siasa, biashara na hali ya afya, kijamii, kusoma na michezo, muziki na burudani, bila kubagua kati ya watu. Kwa Mungu ninakupenda, ninakupenda, Jenerali Muhoozi, ninakupenda, kwa Mungu na taifa langu, kwa Mungu na taifa langu, nakupenda Uganda, babu zangu, hey! Baba mama, hey! Wadada wangu,
kuniambia na tena katika ufunuo sura ya 4 mstari ya 5 na Isaya sura 11 mstari wa 2 cha Mungu na roho ya Mungu. Mimi Canada ni Muhoozi, familia yetu na wana Uganda. Tusimame pamoja, tufanye pamoja, tujenge Uganda. Imejazwa na usalama na malinganisho. Ninakupenda. Jina lali Muhoozi. Ninakupenda. Kwa Mungu na taifa langu. Kwa Mungu na taifa langu. Nakupenda Uganda. Babu zangu, hey! Baba mama, hey! Wadada wangu, hey! Na wakaka wangu, hey! Sisi sote pamoja katika Uganda mupya, hey! Nakupenda Uganda. Mutusamehe, hey! Murudieni. Alinisomea ufunuo sura ya 5 mstari ya 6 alifunua siri ya roho 7 macho ya Mungu 7 iliongoza Rais Museveni katika kusudi la watu 27 na bunduki 7 alianza nazo katika vita ya polini. Na mimi kujenga Uganda mupya, na paso kuongozwa na roho 7 za Mungu. Ninakupenda. Ninakupenda. Jenerali Muhoozi. Ninakupenda. Kwa Mungu na taifa langu. Kwa Mungu na taifa langu. Nakupenda Uganda. Babu zangu, baba mama, hey! Wadada wangu, hey! Na wakaka wangu, hey! Sisi sote pamoja katika Uganda mupya, hey! Nakupenda Uganda. Mutusamehe.